Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Yes, mwana Daudi. Okay, tuanze kipindi chetu. Tuanze somo letu. Money printing. Somo letu la leo linasema nini? Uchapishaji wa fedha. Uchapishaji wa fedha. Au kuchapisha fedha. Printing money. Kuna tofauti kidogo. Chapishaji na fedha na kuchapisha fedha. Hata sisi tunaongelea uchapishaji wa fedha. Jinsi gani unaweza kuchapisha fedha zako mwenyewe? Fedha zako mwenyewe zenye sura yako, picha yako, jina lako. Money printing. Jinsi gani unaweza ukachapisha fedha zako mwenyewe kihalali? Unachapisha fedha kihalali na inakubalika mahali popote duniani. Nataka tuende sambamba mimi na wewe, nikufundishe namna gani unaweza ukachapisha fedha zako mwenyewe. Zina picha yako, zina jina lako, zina signature, saini yako. Hilo ni eneo la msingi. Watu wote ambao wanaona wanafanya vizuri duniani walichapisha fedha zao wenyewe. Zina majina yao, zina picha zao, zina signature, saini yao. Sasa leo hii pesa unayotumia wewe ina picha ya mtu mwingine, ina jina la mtu mwingine na signature, saini ya mtu mwingine. Tengeneza za kwako. Sasa leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza kuchapisha fedha zako mwenyewe kihalali. Na usisumbuliwe na serikali, usisumbuliwe na mtu yote. Kwa hiyo ni eneo la msingi ambalo nataka tujiangalie kwa pamoja, jinsi gani unaweza kuchapisha fedha zako mwenyewe. Tutaangalia kwenye maandiko, tutaangalia kwenye maandiko, Mathayo 4:19. Yesu aliwaambia wanafunzi, aliwaambia kina Petro wavuvi, akawaambia nifuateni mimi, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuateni mimi, nitawafundisha jinsi ya kuprinti, kuchapisha pesa zenu wenyewe. Siko pamoja? Anawaambia nifuateni mimi, nitawafundisha jinsi ya kuchapisha fedha zenu wenyewe. Ili somo la leo kunisikiliza kwa makini sana, kuna kitu kikubwa sana Mungu kaionyesha kwenye hili somo, na naamini kabisa utadaka kitu. Sio sasa na bure. Kuna kitu utapata. Kwamba Yesu anawaambia kina Petro, nifuateni. Nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nitawafundisha kuchapisha fedha zenu wenyewe. Tutaangalia kwenye kitabu cha Mathayo 4:19. Tutaangalia kwenye Yohana 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tutaangalia kwenye Methali 23 mstari wa 7. Tutaangalia kwenye Methali 14 mstari wa 23. Tutaangalia kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutaangalia kwenye Mwanzo 13 mstari wa pili. Mungu anamwambia Abraham, ondoka nyumbani kwa baba yako, nitakufundisha kuchapisha fedha zako mwenyewe. Hagai 2:8-9. Hili ni eneo ambalo nataka tuende pamoja,
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza na Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Hapo tutaangalia kwenye Luka 19 mstari wa 11 mpaka 27. Hapa tutasoma mstari wa 13 tu. Yesu aliongea sana kuhusu muda na fedha kuliko mbinguni na kuzimu. Aliongea sana kuhusu muda na fedha kuliko mbinguni na kuzimu. Kwamba leo lazima, kama hujui muda, you don't know money, hakuna kitakacho endelea. Study time, study money. Lazima ujifunze muda, ujifunze na hela. Umejifunza Mungu sana na unamjua Mungu. Sasa inabidi uende kwenye level nyingine. Kujifunza muda na kujifunza pesa. Pesa ni nini? Pesa ni nini? Sasa nataka tuende pamoja, kabla sijamshukuru Mungu kwa dakika chache. Namna gani unaweza ukachapisha fedha zako mwenyewe? Zina picha yako, zina jina lako, zina saini yako, na ni halali kwa serikali yote duniani. You can create your own world through your mindset. Unaweza kutengeneza ulimwengu wako mwenyewe kupitia akili yako. Unaweza kutengeneza pesa zako mwenyewe kupitia akili yako. Unaweza kutengeneza chochote unachotaka kupitia akili yako. Kupitia akili yako. Changamoto iko kwenye akili. Changamoto iko serikalini. Haiko kwa wazazi. Haiko kwa marafiki. Haiko kwa mtu yote. Changamoto iko kwenye akili. Changamoto haiko kwenye mazingira unaoishi. Changamoto iko kwenye akili. Mungu alimpa Abraham jangwa, nchi ya Israeli, wakaifanya kama mji. Wakafanya aina mashamba, wakatengeneza mashamba. Mungu alimpa Gaddafi jangwa, Libya, akafanya kama mji. Kwa kama mji. Changamoto haiko kwenye mazingira, kwamba ni jangwa. Changamoto iko kwenye akili. Kwamba ni kitu gani unataka kufanya kwenye mazingira? Ukabadilisha. Leo angalia Dubai. Ilikuwa ni jangwa. Dubai leo ni jiji kubwa duniani la kisasa. Na wanajenga paka kwenye maji. Changamoto sio maji, sio bahari. Watu wanapitisha barabara kwenye bahari, wanapitisha mabomba na umeme kwenye bahari. Wanajenga nyumba kwenye bahari. Changamoto sio maji. Changamoto sio mazingira, changamoto iko kwenye akili. Na maana hujafikiri vya kutosha. Haujafikiri vya kutosha, unalalamika sana na kulaumu sana na kunungunika sana. Ndio inapunguza nguvu ya kufikiri. Ukilalamika sana, kulaumu, ukiwa unasema watu vibaya, unapunguza nguvu ya kufikiri. Hebu tuangalie Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14. Mhubiri 7:14, neno la Mungu linasema, siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya ufikiri. Ujaambiwa ulalamike, unungunike, ulaumu. Ujiambia kunyosha watu vidole ndio amesababisha maisha yako yapo kama jinsi yalivyo. Umeambiwa siku ya mabaya fikiri, this is your season to think deep. Ni kipindi cha kufikiri kwa kina. Ukiweza kufikiri kwa kina, vitu vinabadilika. Ukiweza kufikiri kwa kina, unachapisha pesa zako mwenyewe. Unachapisha pesa zako mwenyewe. Ukiweza kufikiri kwa kina. Lakini kama ufikiri, huwezi kuchapisha fedha. Watu wote wanaochapisha fedha zao wenyewe wanafikiri. Na nataka nikupe tofauti. Kuna watu wanasema wanatengeneza pesa. Ana duka. Anatembea barabarani, anauza vitu. Ana biashara yake ndogo. Kwa kweli sio hawatengenezi pesa. Wale watu wanatafuta pesa. Kuna tofauti kubwa sana. Wale watu wanatafuta pesa. Tuone wa matching wanatafuta pesa. Hawatengenezi pesa. Sasa nisikilize kwa makini. Kinachotakiwa, unachapisha fedha kwanza, ndio utengeneze fedha. Tuko pamoja. You print money first, then you make it. Hata nyumba, unachora ramani kwanza, afu ndo unajenga. Sasa kama unaenda kutafuta fedha, au hujachapisha fedha, uwezi kutengeneza pesa. Mpaka uchapishe fedha ndio utatengeneza pesa. Lakini ukienda kwenye kiwango cha kutafuta fedha, hiyo mtu yote anaweza kufanya. Mtu yote mjinga duniani anaweza kwenda barabarani na kutafuta fedha na akapata. Hela ya kula, ya chakula, nauli, atapata. Hata ukienda pale stendi,
ukasimama tu pale ukauliza ukapiga debe ukapakia watu kwenye basi unapata hela kweli uongo? Hiyo ni kutafuta fedha. Kuna watu wana biashara kubwa sana, wana mahadiwea, wana guest house, wanatafuta pesa, hawajawahi kuchapisha fedha zao wenyewe. Utajuaje kwamba mtu ajaye kuchapisha fedha zake mwenyewe? Muulize kama ana mchakato wa biashara wa kile kitu anachokifanya, ana mali, ana kitabu ameandika, ana business plan ameandika ya ile biashara anafanya. Ana huyu anatafuta pesa. Huyu mtu ana maktaba ya biashara nyumbani kwake, anunua vitabu asome, ajaye kuchapisha fedha, yeye anatafuta pesa. Na ndio sababu akifa na ile pesa inaondoka. Kwa nini? Haina kumbukumbu. Mtu mwema anaachia watoto wake urithi. Urithi unaoachiwa ni zile formula ambazo baba alikuwa ameziandika chini. Leo Coca-Cola hayupo duniani, lakini formula ya Coca-Cola bado inaendelea. Kweli uongo? Colgate hayupo, formula inaendelea. Colgate amechapisha pesa, sasa hivi anatengeneza nini? Pesa. Coca-Cola alichapisha nini? Pesa. Sasa hivi anatengeneza pesa. Tuko pamoja? Sasa kama hujachapisha fedha, huwezi kutengeneza pesa. Itabidi uende kwenye eneo la tatu la kutafuta fedha ili uweze kusurvive, uweze kuishi. Na hilo ni hatari. Utauza chochote kile ambacho utumii ili upate pesa. Kuna watu wanauza pombe za packet, vitu vingi. Watoto wao wanakunywa zile pombe, wao wanakunywa, hawaji, na zinaumiza watu. Sigara, wao wanatengeneza sigara, wavuti sigara, lakini wanauza sigara. Kweli uongo? Hawavuti sigara, anayetengeneza soko anajua madhara yake. Wala mtoto wake anaambia mtoto msitumie sigara, lakini watoto wanasomeshwa na pesa ya sigara, wanasomeshwa na pesa ya pombe, wanaenda vyuo vikuu na pesa ya pombe, na pesa ya sigara, pesa ya madawa kulevya, pesa ya vitu ambavyo vinaumiza watu. Kwa sababu huyu mtu anatafuta pesa. Ukitafuta pesa utapata. Ukimtafuta Mungu utafanikiwa. Sasa lazima uanze na kuchapisha fedha kwanza. Anza na kuandika, kuchora. Anza kufikiri, uweke mawazo yako kwenye makaratasi kwanza. Kama mawazo yako hayako kwenye karatasi, hujachapisha fedha. Unaona kila siku, mimi nikupe mfano mzuri. Mimi naandika kila siku. Nafundisha kila siku. Nafikiri kila siku, nasoma kila siku. Hii ni dari ya 95 kama sijakosea. Ya 92, 93 dari. Kwa muda mfupi tu nimeandika dari nyingi na mimi. Hizi dari zote ambazo nimeandika ni pesa nafanya nini? Nachapisha pesa halali. Ni kitu mahali popote wala kufundisha. Naangalia, unataka kufundisha nini? Unataka nini? Natafuta dari ya kile kitu ambacho naenda kufundisha. Nasoma, naenda kufundisha, nachukua pesa. Nishachapisha nini? Pesa. Sasa hivi natengeneza nini? Pesa. Leo angalia watumishi wa Mungu wakubwa wote. Walisoma kwa muda mrefu neno la Mungu. Kweli uongo? Hata mtumishi wa Mungu Mwakasege alisoma kwa muda, alichapisha pesa kwa muda. Sasa hivi anatengeneza nini? Pesa. Akiitwa kwenye ushauri tu wa biashara, akienda kwenye mikutano na serikali nchi mbalimbali, wanamlipa, anachapisha pesa. Kwa sababu ya kila kitu ambacho alikichapisha ndio leo kinaonekana. Sasa haiwezekani ukapata fedha na hujachapisha fedha. Tuko pamoja? Kuja darasani hapo kujifunza. Mtu yote anayesikiliza masomo yangu anachapisha nini? Fedha. Anachapisha fedha. Kwa sababu hekima ni fedha. Chochote chenye thamani ni nini? Ni fedha. Ukiwa na tabia nzuri tu ni fedha. Mwanamke mwenye tabia nzuri ni pesa. Kweli uongo? Anaolewa na mwanaume mwenye hela, haijalishi ametoka familia gani, akikabidhiwa cheti cha ndoa tu yule jamaa ni tajiri, wamegawana nusu kwa nusu ile mali pasi pasi. Tuko pamoja? Kwa sababu ya nini? Tabia. Biblia inasema mwanamke awe na tabia nzuri, mwanaume atafute pesa awe tajiri. Ndivyo Biblia inasema. Mwanamke anatakiwa awe na tabia nzuri, lakini mwanaume anatakiwa afanye kazi kwa bidii apate pesa awe tajiri. Hivi ndivyo. Anakuja binti kutoka familia maskini kabisa, anaolewa kwenye familia yako, tayari amechukua nusu kwa nusu ile mali. Tuko pamoja? Sasa ni kwa sababu alichapisha fedha, alijitunza, alijitunza. Kuwa na tabia nzuri ni kuchapisha nini? Fedha. Nikikumbuka historia ya Obama,
Obama ameishi kwenye, ameishi Ngarenaro ya Marekani, ameishi Manzese ya Marekani, ameishi Babatini ya Marekani. Amefikisha miaka 45, hana sikio lolote mbaya. Tuko pamoja. Alijitunza kiasi kwamba kuja kuwa rais wa Marekani. Historia ya Obama ni kila mtu anatakiwa achunguze jinsi alivyojitunza, alivyojiheshimu kuja kuwa rais wa nchi kama hiyo. Sio kitu kirahisi. Walichunguza tabia zake zote, zile tumo alizomrushia ilikuwa ni mambo ya utoto, vitu vidogo alifanya vya utoto ambao watu wengine hata tumefanya vya utoto, lakini alikuwa na nguvu kwa sababu ya umri na utoto. Lakini Obama amejitunza, akasema nchi alikuwa kujitunza na kuchapisha nini, tabia nzuri. Kwa mfano sasa hivi ukiwa ni mtu unaonekana kila mahali, unaonekana kila mahali, unapoteza pesa. Ndipo maandiko yanasema, ndipo maandiko yanasema Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ukiwa unaonekana kila mahali, unaonekana kila mahali unaonekana, afu unakuta una marafiki wengi ambao sio wazuri, unapoteza pesa. Neno la Mungu linasema eli mtu yule asiyekwenda katika shauri la watu wake, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha. Hilo andiko moja tu, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza. Huyu mtu akukaa barazani pa wenye mizaha. Mtu yote ambaye akai barazani pa watu wenye mizaha anatengeneza nini? Pesa. Ukisoma mstari wa pili unasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake utafakari mchana na usiku. Anatafakari, anafikiri sheria ya Mungu, neno la Mungu mchana nini? Kufikiri neno la Mungu ni kutengeneza pesa, ni kuprinti pesa, ni kuchapisha fedha. Tuko pamoja? Neno la Mungu ni pesa, ni pesa. Angalia wachungaji wote wa matajiri duniani wanaohubiri injili, neno la Mungu. Kuna kitu kingine wanachofanya? Yaani mabilioni wana vitu vyote ambavyo watu wa kawaida wa ulimwenguni wanavyo. Wana mandege, wana hospitali, wana mashule, wana mabenki, wana kila kitu, magari mazuri wana, kila kitu kizuri, mahoteli. Kwa nini? Neno la Mungu ni pesa. Kumtumikia Mungu ni kuchapisha fedha. Serving God is printing money. Kumtumikia Mungu. Subiri tutaanza kutengeneza muda si mrefu. Subiri tutaanza kutengeneza. Serving God is printing money. Soon later, you start making them. Unachapisha kwanza, unatengeneza. Unachora ramani ya nyumba kwanza, ndio ujenge nyumba. Unaandika kitabu kwanza, ndio kikaprintiwe. Tuko pamoja? Peleka dukani, kiuzo, utengeneze fedha. Kwamba serving God is printing money. Ukiniangalia mimi ninachokifanya, nachapisha fedha. Nilitoa miaka 10 ya kuchapisha fedha. Namaliza 2022. Hii miaka yangu 10 yote nilikuwa nachapisha fedha. Baada ya miaka 10 naanza kutengeneza pesa. Naanza kugawa pesa kusaidia watu, kujenga makanisa, kujenga mashule, mahospitali, kusaidia watu mbalimbali wa madhehebu yote. Kwangu watu waangalie dini. Dini yote mtakija kwangu anapata msaada. Kuanzia mwaka 2022 naanza kugawa pesa. Naanza kugawa pesa 2022. Nimetoa miaka 10 ya kuchapisha fedha, kusoma, kufikiri, kutengeneza ujuzi ambao unatamani, kutafuta hekima ya Mungu. Hekima ni fedha. Maisha yanabadilika. Kuchapisha fedha, huwezi kutengeneza fedha. Utaenda kwenye grupu na watu wanaotafuta nini? Fedha. Watu wajinga wote duniani wanatafuta fedha. Smart people, they print money before they make them. Tuko pamoja? Sasa lazima ukae chini uangalie utaweka muda gani wa kuchapisha fedha. Tenga muda wa kuchapisha fedha. Tenga miaka 3, miaka 6, miaka 10. Yesu alichapisha fedha kwa muda wa miaka 18. Yesu alionekana siku anazaliwa, akaonekana akiwa na miaka 12, akionekana miaka 30, anakufa miaka 33 na nusu. Miaka 12 mpaka 18, hakuna mtu anajua Yesu yuko wapi. Yuko anachapisha fedha. Anachapisha nini? Fedha. Miaka 3 akatengeneza pesa, akaondoka. Miaka 3 na nusu akatengeneza nini? Pesa, akaondoka. Soma kitabu cha Ufunuo 5:12.
Ufunuo 5:12. Ufunuo 5:12 neno la Mungu linasema, ukisoma kwanzia mstari wa 9 mpaka 12 utapata story nzima. Ufunuo 5 mstari wa 9 mpaka 12 utapata story nzima. Nataka tu nikusomee mstari mmoja kwa sababu ya kuokoa muda, tumshukuru Mungu tuendelee na kipindi. Neno la Mungu linasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu na baraka. Zote ni pesa hizo. Tajiri uko nani? Hekima ni pesa. Baraka za Mungu zinatajirisha, hazichangamani na uzuni. Baraka za Mungu zinatajirisha. Proverbs 10:22. Methali 10:22. Baraka za Mungu zinatajirisha, hazichangani uzuni na azu. Kwa miaka 18, Yesu anachapisha fedha. Akatengeneza pesa kwa miaka 3.5. Akaondoka, akatuachia fedha. Akaweka msingi hiyo kwamba ukitaka kutafuta fedha, ukitaka kutengeneza fedha, chapisheni kwanza. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Na hakika na mengine yote mtafanikiwa. Kazi ni kutafuta ufalme wa Mungu na kuchapisha nini? Fedha. Then utende haki. Baada hapo natengeneza nini? Natengeneza pesa. Very simple. Tumshukuru Mungu kwa dakika chache. Alafu kwa dakika moja tumshukuru Mungu, alafu tuendelee na somo letu. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Mungu wanafunzi wote wa Kingdom Business Clubship duniani, Baba Jehova tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Kwa majira ya saa 5 tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa siku mpya uliyofanya kwa ajili yetu, tunaifurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, tunabariki majira ya saa 5 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabariki majira ya saa 5 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Tunabariki majira ya saa 5 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo. Tunabariki majira ya saa 5 na utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, baraka za Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabariki majira ya saa 5 na neema ya Kristo. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunabariki majira ya saa 5 na ubunifu wa Kristo, ujuzi wa Kristo, mafunuo ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabariki majira ya saa 5 na upendo wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, upendo wa Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunakaribisha katika majira ya saa 5 uwe mwalimu wetu. Tunafungua malango ya saa 5 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya kuchapisha fedha na kutengeneza fedha katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Roho Mtakatifu tunakuomba utusamee maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakaribisha Roho Mtakatifu katika majira ya saa 5 mpaka saa 6 uwe mwalimu wetu. Utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Okay, tuendelee na somo letu. Money printing. Uchapishaji wa fedha. Namna gani unaweza kuchapisha fedha zako mwenyewe? Na kitu chochote kile. Pesa ni kitu chochote kile chenye thamani. Tuko hapo. Pesa ni kitu chochote chenye nini? Chenye thamani. Leo hii ukikutana na wasanii wakubwa duniani, akikusainia tu autograph, saini yake ile saini ni nini? Ni pesa. Hata viatu vyake akikupa ni pesa. Ile kanchipi yake ambayo ameshatumia akikupa ni pesa. Tuko pamoja? Kwa sababu ile mtu alishajiongezea thamani, alishajiongezea thamani. Akishika bidhaa yako tu hivi, akipiga picha ya bidhaa yako ni pesa. Tuko pamoja? Leo angalia msanii yote tu anashika kitu cha kampuni yote, cha Vodacom, Tigo, anatumia vocha yao, ni pesa. Watu wanatumia nini? Ni vocha. Alishajiongezea thamani. Sasa jiulize, ni eneo gani ambalo umejiongezea thamani? Kwa sababu usipojiongezea thamani,
you'll be nothing. Utakuwa kama mawe ya kujengea. Sio diamond, sio tanzanite, sio green granite, sio dhahabu. Paka utakapojiongezea thamani, utoke kwenye mawe ya kujengea, uende kwenye madini. Tuko pamoja. Yote nataka kulipa gharama. Kwa sababu pesa ni kitu chochote chenye thamani. Chochote ambacho ukiangalia watu wanacheza kamari. Akiliwa hela. Anaanza kutoa saa, anaweka mezani. Tuko pamoja. Anatoa funguo ya gari, anaweka nini? Kwa sababu ni vitu vyenye nini? Vyenye thamani. Anavua koti. Anavua mkufu. Anaweka mezani. Anacheza kamari. Nataka arudishe pesa yake aliyoiba. Anatafuta chochote, anavua mkanda. Naweka mezani. Sasa hebu jiulize. Leo hii umekamatwa, umekuwa na kesi, umepelekwa mahakamani, hauna mtu wa kukuwekea mdhamana. Ni kitu gani ambacho mwilini kwako unacho cha kukuwekea dhamana uondoke? Nilikamatwa na polisi barabarani, nimezidisha muda wa kuhubiri Injili. Kwa niko barabara mwisho muda wa serikali saa 12, mimi saa 2 kasoro niko barabarani naenda kuhubiri na makundi ya watu stendi kubwa. Polisi wangu nikamata, nimewekwa ndani na OCD. OCS nilikuwa kitoa, akasikia kuna mtumishi wa Mungu amewekwa ndani, akasema mleteni hapo. Kaza mtumishi, kwa nini unavunja sheria? Nikamwambia ni upako umezidi. Akajisahau. Kanaambia kuna mtu akuwekea dhamana. Kaambia hapana. Ni kitu gani cha kuwekea dhamana mkuja nacho hapa? Nikamwambia na gari liko hapo nje. Akasema haya, acha gari hapa, nenda uje Jumatatu. Ilikuwa ni Jumaa. Tuko pamoja. Ni gari nimeniwekea nini? Dhamana. Tuko pamoja. Mtumishi wa Mungu John Chang Korea, wakati anataka kujenga kanisa alikuwa anahitaji shilingi dola 500. Akamwambia Mungu, nahitaji dola 500. Mungu akamwambia nenda benki fulani. Akamwambia wale watu wa benki, mimi na waumini 300. Mkinipa shilingi dola 500, nitawapa wale waumini wangu wote wafungue account kwenye benki yako. Meneja benki akubali. Anapatisha watu 300 wameshafungua account. Wakampa mkopo wa nini? Dola 500. Ni vitu gani ameweka dhamana nini? Waumini wake. Kaweka waumini nini? Dhamana. Waumini wana thamani. Tuko pamoja eh? Wala watu wana nini? Wana thamani, ni pesa. Mtu ni pesa. Tuko pamoja. Kwa sababu mtu akifa watu wanalia. Na wao hawataki watu wafe. Kwa sababu yule mtu ana thamani. Sasa leo jiulize, ni kitu gani cha thamani ambacho unacho? Umekamatwa na polisi sasa hivi. Utaacha pale polisi wakuachie uondoke. Lazima ukae chini. Kuna watu ambao nakumbuka, na mimi nilipata incident moja pia siku za nyuma, nikapelekwa polisi. Polisi mmoja ambaye ananifahamu, polisi mkubwa tu, akaambia huyu hataki mtu wa kumwekea mdhamana. Jina lake lenyewe linatosha kumwekea mdhamana. Nenda mpaka utakapo kuita tena. Sasa jina lako naweza kuwekea mdhamana mahali? Siku moja niko benki moja hapa Arusha, akaingia mwarabu mmoja mfanya biashara mkubwa wa madini. Aliwaambia nahitaji milioni 500. Alipewa milioni 500 cash bila kuandikisha mali popote, akasema atakuja kuandikisha baadaye. Aenda kununua nayo madini. Kitu gani kimemdhamini? Jina. Tuko pamoja. Huyo bwana alikuwa naye pale benki, alikuwa anahitaji dola 75, anataka kutuma China, anataka kutuma India kuagiza milipuko kwa ajili ya migodi ya madini. Alikuwa anahitaji, ana pesa kwenye akaunti yake. Akamwambia nombeni mwatumia wahindi kule India fedha hizi, alafu baada ya wiki moja pesa zitakuwa zimeingia kwenye akaunti yangu. Wakatuma hela. Ni kitu gani kimemdhamini? Jina. Ni jina. Sasa lazima ukae chini utengeneze kitu chenye thamani kwenye maisha yako. Aidha jina lako hilo lina thamani. Na nakumbuka bwana mmoja sasa hivi ni marehemu, aliniambia nimetengeneza jina langu kwa muda mrefu sana, haitakiwi mtu achafue jina langu. Umeelewa eh? Katengeneza jina kwa muda mrefu, sababu alikuwa akisemwa vibaya anaingia kwenye TV anaongea anakanusha.
sababu anasema mtu hawezi kuchafua jina langu. Nimetumia miaka mingi kutengeneza jina. Alafu leo mtu ana sasa leo ametengeneza jina lake likawa na nini? Na thamani. Tunaangalia ni eneo gani ambalo anaweza kutengeneza jina lake? Kutengeneza kitu gani cha thamani? Eh? Ambacho kitendea mali popote. Kiangalia mtoto wa Mandela akija hapa. Babake ashatengeneza jina. Kweli wao. Mtoto wa Bush akija hapa babake ashatengeneza jina. Eh? Sasa leo sisi wazazi wetu kutengeneza jina. Sisi tunatumia jina la Yesu. Jina kubwa kuliko majina yote. Jina tunalotumia. Tukienda mahali popote tunaita mtumishi. Na ukienda mahali popote watu wanatambua tu uwepo wa Mungu. Kwa sababu jinsi unavyoongea. Wajui ni nani? Bwana mtumishi. Lazima uangalie namna gani unaweza ukatengeneza kitu cha thamani kwenye maisha yako. Kitu cha thamani. Yesu anasema nini? Tuangalie Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Yohana 14:12 neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema, Yesu anasema, amin, amin nawaambieni, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi nakwenda kwa Baba. Mtu yote anayeniamini mimi na kazi ninazozifanya mimi atachapisha fedha. Tuko pamoja? Atachapisha fedha. Atachapisha fedha, utachapisha fedha. Kufanya kazi ya Yesu unachapisha fedha. Muda si mrefu unaanza kwa nini? Kutengeneza. Unachapisha kwanza, unatengeneza. Wewe tengeneza, uweze kujenga nyumba kabla hujachora ramani. Kweli uongo? Nyumba ya ghorofa 10 unaweza kujenga bila ramani. Lazima uwe na ramani ndio ujenge nyumba. Kwa hiyo kama unahitaji pesa nyingi, lazima uwe na kuchapisha pesa. Na kama unahitaji pesa ya kula, katafute, utapata. Hiyo utapata, utafuta utapata. Lakini kama unahitaji pesa nyingi kama mimi, na malengo ni makubwa, na maono ni makubwa, lazima uchapishe. Lazima uandike. Unahitaji mkopo benki, lazima uandike business plan. Kweli uongo? Hawezi kupa unahitaji pesa kwa Bill Gates, unahitaji msaada kutoka mahali popote. Lazima uandike mchakato wako. Ule mradi ambao unauandikia pesa. Kweli uongo? Sasa unakuta hujaandika kitu. Halafu unataka pesa. Hujachapisha pesa, unataka pesa. Mungu anasema ukichapisha mimi siwezi kutengeneza. Ukichapisha pesa mimi natengeneza pesa. Mungu anakuambia chapisha mimi nitengeneze. Tuko pamoja. Utaki nenda katafuta. Hapo tuko mahali watu wanakosea. Inabidi kama sasa hivi mimi nachapisha pesa, Mungu atatengeneza pesa kwa ajili yangu. Utafuteni kwa ufalme wake na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Ndio formula ya Mungu. Lakini kama hujachapisha pesa, Mungu hawezitengeneza kitu. Mungu anasubiri uchore ramani ya nyumba akupe hiyo nyumba. Mungu anasubiri aone picha ya nyumba akupe nyumba, aone picha ya gari akupe gari. Aone mchakato wako wa biashara akupe biashara. Ukitaka kufungua restaurant, mgahawa, cha kwanza kuandika nini? Menu. Kweli uongo? Unaweza kufungua mgahawa bila kujua unapika chakula gani? Kweli. Na Mungu anasubiri uandike menu yako afungue mgahawa. Hiyo ndio formula. Ukiangalia vitu vyote duniani, vilianza kwenye makaratasi, leo vinaonekana katika ulimwengu wa kimwili. Vilichorwa kwanza. Sasa leo najiuliza, una ramani yote ya fedha, ya nyumba, picha ya gari, ramani ya maisha? Una ramani yote ambayo umeandika chini? Kuna kitu yote ambacho umeweka kwenye makaratasi? Kalamu ni shilingi 200 na karatasi ya shilingi 100. Shilingi 300 unaandika, unaandika maisha yako. Ukiwa na 300 unaandika nini? Na kama hivyo vitu hauna, ukiomba mtu anakupa, unapata bure vitu. Nenda stationery yote, anakupa kalamu bure na karatasi moja bure, A4 moja bure. Alafu nenda, au nunua daftari la shilingi 100. Daftari la shilingi 100 tuna kalamu ya shilingi 100. Unaandika maisha yako, unaandika unachotaka. Kumbe mtaji wako ni shilingi 200. Mtaji wako ni shilingi ngapi? 200 tu. Alafu unakaa unaishi maskini. Ni kwa sababu hujaandika. Unataka nini? Mungu anasubiri uandike. Anasubiri uchapishe. Ya tengeneza. Tuko pamoja? Mungu anasubiri uchapishe kile kitu unachotaka. Ya tengeneza. Sasa hujachapisha kitu. Alafu unategemea Mungu afanye. Yesu anasema ukiniamini mimi, kazi nazifanya mimi, kama nilivyochapisha fedha kwa miaka 18. Utatengeneza nani? Yesu anakuja kutuonesha mfano, sample
Hebu tuangalie Mwanzo. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu anamwambia nini Abraham? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio na wenye kulaani naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa Abraham alimwambia aondoke, akuruka chapter hata moja, chapter 13 mstari wa 2, Mwanzo 13:2. Neno la Mungu linasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana wa mifugo na fedha na kwa dhahabu. Ajaruka chapter 1. Chapter 12:13, Abraham ni tajiri. Kwa sababu gani? Abraham alisafisha pesa kwa muda wa miaka 75. Aliondoka nyumbani kwa baba yake akiwa na miaka mingapi? 75. Sasa hebu niulize, Yesu akachapisha fedha kwa muda wa miaka 18. Mimi nachapisha fedha kwa muda wa miaka 10. Miaka minne ile ya kukua kanisani kihesabu. Nahesabu ni miaka 10 ambayo nimefanya agano na kuwa mwanafunzi wa Yesu, kwamba nitaenda barabarani kufundisha watu, nitaanza kufundisha watu na nitasoma neno la Mungu, nitaandika kila siku. Nimetoa miaka 10. Tuko pamoja? Sasa lazima uangalie una agano gani na Mungu na uchapishaji wa fedha ili Mungu atengeneze hizo fedha. Sababu Mathayo 6:33 ni agano zuri. Nakwambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, chapisheni kwanza fedha na mtende haki, haya mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Sasa jiulize leo, kuna kitu hicho tunachochapisha? Kiangalia mtu kama Bwana Samata, penda pia kumtumia Bwana Samata, alipokuwa anafanya mazoezi alikuwa anachapisha nini? Fedha, diamond. Wakati anafanya mazoezi ya kuimba alikuwa anachapisha nini? Fedha. Leo anatengeneza fedha, diamond anatengeneza fedha. Kiangalia leo Bwana Samata anatengeneza nini? Fedha. Kwa sababu alichapisha fedha kwanza. Alikuwa anachapisha fedha mpaka wenzake wanamwambia, unajitesa. Unajitesa sana. Lakini leo anatengeneza. Lazima uchapishe ndio uweze kutengeneza. Tuko pamoja? Sasa niulize leo, kuna mazoezi yote unafanya? Mimi nafanya mazoezi sasa hivi. Hapa ninapofundisha mimi nafanya mazoezi. Nachapisha nini? Fedha. Sasa jiulize, kuna zoezi watu wanafanya la kufundisha, la kuimba, la kukimbia, la kucheza mpira, kucheza cricket, sport, michezo yote, usanii wa aina yote, uchekeshaji, kuna zoezi watu wanafanya. Kama una zoezi unalofanya, ina maana hakuna pesa watu wanafanya nini? Una print, uko kwenye grupu la watu wanatafuta nini? Pesa. Hilo ni grupu hatari sana. Kuna umri ukifika, chochote utakachoambiwa unafanya. Andiko umejimaliza, kwa sababu kuprinti pesa ukiwa kijana. Unapokuwa kijana unaprinti pesa mapema na tabia nzuri, ili baadaye uje utengeneze nini? Pesa na ile tabia yako. Fursa. Ukiwa na historia yote, shuhuda yote, unajua unaweza kuwa na shuhuda mbaya sana, unatengeneza pesa baadaye. Tuko pamoja? Watu wote wenye shuhuda ambao wanatengeneza nini? Pesa, shuhuda zao. Kweli uongo? Wengi tu. Watu wamekula madawa kulevi, wamekuwa walevi, wamevuta bangi, leo wameacha. Wanafundisha watu wengine wasivute nini? Bangi, wasile madawa kulevi. Wanatengeneza nini? Pesa. Tumia shuhuda yako kuprint pesa. Tumia shuhuda yako kutengeneza pesa. Tumia, badilisha ile shuhuda, kwa sababu angalia historia ya Petro. Yesu alitumia shuhuda ya Petro kutengeneza nini? Kutengeneza pesa. Kumbe lazima kila mtu ana shuhuda, hakuna mtu ambaye ana shuhuda. Mimi leo hii natumia shuhuda yangu kuchapisha pesa. Na muda si mrefu nitaanza kutengeneza nini? Pesa. Natumia shuhuda yako kuchapisha pesa. Naanza kuchapisha pesa, naanza kufundisha watu waondoke kwa. Angalia Daudi. Daudi alimwambia Mungu baada ya kuua mume wa mtu, akaingia kwenye toba. Akamwambia Mungu kitu kimoja kizito sana. Akamwambia, akamwomba kwanza usimuondoe Roho Mtakatifu. Naomba niachie Roho Mtakatifu. Kwa sababu alijua Roho Mtakatifu akiondoka shida inaanza. Mstari wa 10 na 13
akamwambia Mungu, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Ina maana hapo anachapisha nini? Fedha kufundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea nini? Kwako. Anachapisha nini? Fedha. Sasa hebu jiulize, umeshawahi kukaa mahali ukamwambia Mungu kama Daudi alivyosema? Yesu naye akaja akamwambia Mungu neno lingine zito hivyo hivyo wakati Yesu anachapisha fedha. Yohana 12:32. Yohana 12:32. Yesu akamwambia nini Mungu? Yohana 12:32. Nami nikiunuliwa juu ya nchi nitavuta wote kwangu. Anamwambia Mungu, ukinyanyua juu ya nchi nitavuta kila mtu kwangu. Mungu anataka watu. Hataki mtu yote apotee. Hataki nafsi yote fanini ipotee. Kwa miaka 12 Yesu akamwambia Mungu, miaka 18 kinyanyua juu ya nchi tafuta watoto kuja kwangu. Sasa lazima uangalie leo hii una agano gani na Mungu? Kuna kitu gani ambacho umemwambia Mungu akifanya na ukifanya wewe na yeye Mungu afanye? Kwenye eneo ambalo lazima ukae chini. Pointi nyingine nasema, kitu chochote chenye thamani unaweza kutumia kama fedha. Tumesema pesa ni kitu chochote chenye thamani, na kitu chochote chenye thamani unaweza kutumia kama nini? Kama pesa. Unaweza kutumia kama pesa chochote kile chenye thamani. Kumbuka zamani kwa watu wana barter trade, wanabadilishana vitu kwa vitu, kina thamani unabadilishana na maisha yanasonga mbele. Sasa jiulize, ukiwa na ujuzi wenye thamani, kwa mfano leo unajua kutrade forex, unaweza kutengeneza pesa kwa nini? Kwenye ni ujuzi wenye nini? Wenye thamani. Ukienda benki yote fedha kwa tajiri yote ukawaambia, bwana mimi na ujuzi wa kutengeneza pesa, fungua account ya forex, tengeneze fedha, wewe chukua 60%, mimi chukua 40%, atakataa? Na akaunti ni ya kwako, sio ya kwangu. Mimi kazi yangu ni kucheza na akaunti yako. Tutengeneze nini? Pesa. Sasa mimi na ujuzi tayari wa kutengeneza pesa. Sasa je, una ujuzi wote ambao umejifunza wenye thamani ambao unaweza ukamwambia mtu aweke pesa, wewe uweke ujuzi ili ufanye biashara? Ni eneo lingine ambalo una muda masaa 24. Ni kitu gani unachojifunza ambacho unaweza kumwambia mtu, bwana wewe weka pesa, mimi na kitu hicho? Watu wako tayari kuwekeza. Kiangalia makampuni yote makubwa duniani, bunifu wote hapo, mbele smartphone, makompyuta, ni mtu anakuja na ule ujuzi akatafuta mtu mwenye nini, mwenye pesa. Kiangalia masoko ya hisa yote duniani, ni watu wanakuja na wazo, alafu wanajiandikisha kwenye soko la hisa, alafu wanawaambia watu wawekeze nini, pesa. Mimi na wazo, ni wekeni pesa tufanye kazi. Watu wanaweka pesa katika kampuni ya Apple, iPhone. Tuko pamoja? Ndio jinsi wao wanakuja na mawazo yenye thamani. Angalia yule kijana mwenye aliandika mtandao wa M-Pesa hapo Kenya, alikuja na wazo. Safaricom wakawekeza. Tuko leo M-Pesa inatumika zaidi ya nchi 20 Afrika. Tuko pamoja? Alikuja na wazo yenye thamani. Jiulize leo, ni kitu gani ambacho nafanya? Hakikisha wazo lenye thamani sio chini ya miaka 10 ambalo unaweza kulibadilisha kwa Afrika, sababu nimehakikiwa kwa miaka mingapi? 10. Unalihakiki wazo lako for 10 years, unaanza kidogo. Sasa kuna mtu yuko tayari kusubiri for 10 years, kufanya mazoezi ya miaka 10, kufanya mazoezi miaka 9, miaka 7, kabla hajatengeneza pesa? Wengi hawako tayari kusubiri, lakini yuko tayari kukaa atafute pesa ambayo ataipata kwa miaka 7 au miaka 10. Niulize, miaka 10 iliyopita umetengeneza pesa kiasi gani? Hakuna. Ungelikuwa kuna kitu kimoja unafanya, unatunza tu mazingira, unachapisha fedha kwenye kutunza nini? Mazingira. Leo ungelikuwa na pesa hoteli yako, ungelikuwa unachapisha fedha kwa kwenda kwa watoto yatima kuwasaidia kufua kupika. Leo ungelikuwa na kituo chako unasaidia watu, una NGO ambao watu wanaweka pesa ndani, huo ndio unasaidia watoto yatima. Kuna kitu gani ambacho unachokifanya ambacho sasa hivi unajua kabisa hizi ni pesa nachapisha, mwisho wa siku naanza kutengeneza nini? Fedha. Hata ukitaka kupika chakula lazima uandae vitu kwanza, kweli?
Kambia mazingira kwa hivyo. Ndugu yanaanza kupika. Na chakula kiliwe na watu. Kwa hiyo formula ni rahisi ya maisha. Kwa sababu una muda. Formula ni rahisi kwa sababu una nini? Una muda. Kama usingelikuwa na muda, singelikuwa hapo. Ungelikuwa mocha uko ardhini. Kwa sababu una muda, formula ni rahisi. Kwa sababu formula ya maisha inaanzia kwenye muda. Formula ya maisha inaanzia kwenye muda. Kwa sababu huwezi kutenganisha muda na maisha. Muda ukiondoka na maisha yameondoka, maisha yakiondoka na muda yameondoka. Formula ya maisha iko kwenye muda. Watu wanasema maisha hayana formula. No. Formula iko kwenye muda. Kuna masaa 24, siku 7 za wiki. Siku moja na sekunde 86,400. Hizo ni formula. Wiki moja ina siku 7. Siku ina majira manne, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Hizo ni formula za maisha. Tuko pamoja. Mwaka moja na miezi 12, mwezi moja na siku 30. Hiyo ni formula, hizo ni formula na siku zimewekwa wazi kabisa. Hazijajificha. Afu mtu anasimama mahali anasema maisha yana formula. Mtu anasimama mahali anasema maisha yatendee haki. Wewe umetendea maisha haki? Ili maisha yakutendee haki, wewe umeyatendea haki? Ili maisha yakutendee haki, umetendea muda wako haki? Ndio tendea muda haki. Maisha yakutendee haki. Maisha yanaheshimu mtu yote anayeheshimu muda. Tuko pamoja. Maisha yanaheshimu mtu anayeheshimu nini? Muda. Kama waheshimu muda, maisha yakutendee haki wala hayakuheshimu. Wala uwezi kuwa na thamani kwenye dunia. Kwamba lazima uangalie na masaa nani unayo. Sasa kama unadharau muda, maisha yanakutara. Watu wote ambao wanadharau muda na wanadharaulika mahali popote wakipita, wanadharaulika. Watu wote ambao wanadharau muda, analala masaa mengi, anakaa jijiweni, asomi, afikiri, anaonekana kila mahali. Maisha hayampi, hayamheshimu kwa sababu anadharau muda. Biblia inasema wazi, heri mtu yule asiyekaa barabarani kwa watu wenye nini? Wenye mizaa. Usipokaa hapa, unaheshimiwa. Ukiwa unaonekana kila mahali, huwezi kupata heshima. Huwezi kupata heshima hata siku moja. Kwa hiyo lazima ujitahidi. Pointi namba 3 inasema, tengeneza kitu chenye thamani ili ubadilishe, ukibadilishe kwa fedha. Tengeneza kitu chenye thamani ili ukibadilishe kwa nini? Kwa fedha. Kwa mfano mimi sasa hivi natengeneza ujuzi wenye thamani wa kufundisha ili niweze kubadilisha kwa nini? Kwa fedha. Nikiitwa nikisema kuna naenda kufanya seminar, natoa matangazo seminar ya biashara sehemu yote duniani, watu wanakuja kusikiliza. Jamaa anaongea nini? Fundisha seminar ya muda, nafundisha swala la muda. Kisema tu seminar yetu inahusiana na swala la muda. Namna gani unaweza kubadilisha muda wako ukawa fedha? Watu wanakuja kusikiliza kwa sababu muda wanao. Namna kubadilisha ule muda kuwa fedha ndio wameshinda. Sasa inabidi wewe uwaingizie ujuzi wa kubadilisha muda kuwa fedha. Wanakuja kusikiliza na wanalipa kiingilio. Na kama una vitabu unauza, una CD, una ujumbe kwenye flash, unauza zile audio, unauza CD, unauza vitabu, kweli uongo? Machapisho yote ambayo yanahusiana na sura yako na jina lako, ukiweka pale, wale watu walioingia kwenye mkutano wanafanya nini? Wananunua machapisho aina hiyo. Unabadilisha kitu chenye thamani kuwa nini? Kuwa fedha. Ukiweza kufanya hivyo, maisha yanasonga mbele. Maisha yanasonga mbele. Leo akija mtu yote hapa ni maarufu Tanzania, anasababisha Tanzania vyombo vyote vya habari vinatangaza ule mtu kwa watu. Iko Tanzania, anapanda mlima Kilimanjaro, anauza mlima Kilimanjaro. Yule mtu kuwepo tu hapa anauza nini? Watu wanasema kama kuna fulani amepanda mlima Kilimanjaro, na mimi naenda kufanya nini? Naenda kupanda. Nakumbuka kuna jacket moja nalo hapa juu. Walitengeneza wa China nzuri sana. Wakati Obama ameingia kwa amekuwa rais, alivaa ile jacket. Alafu alipovaa ile jacket, akapigwa picha. Wakaweka mabango nchi nzima wala wa China. Waliuza ile jacket hiyo. Ndio serikali ya Marekani ikasema huwezi kumtumia rais kufanya biashara, washushe na mabango. Lakini kitendo mpaka waseme shusha, wameshatengeneza nini? Hata mimi mwenyewe nishakamata kununua ndio jacket. Tuko pamoja. Kwa sababu ni mtu maarufu kwa nini? Kavaa nguo yako. Wachina wakulala. Uliweka mabango Amerika nzima barabarani kila mahali.
Kuna sura ni kwamba anamtangaza rais kwamba anatangaza nguo. Atangaza jakitila. Kwa hiyo lazima kwa mtu mwenye thamani akigusa kitu chako, kile kitu kinauzika. Kile kitu kinauzika kwa sababu yule mtu achatengeneza thamani. Influencer, kuwa influence, influencer. Unajua influence, mtu anayevuta watu eh? Anaweza kushawishi watu. Unaona? Kwamba mtu kama yule akigusa kitu chako become influencer, ukiwa influencer unatengeneza pesa. Kwa lazima ujitahidi utengeneze kitu chenye thamani ambacho unaweza kukibalisha kwa nini? Kwa fedha. Ukachukua pesa taslimu. Lazima ujitahidi utengeneze kitu chenye thamani. Jiulize ni kitu gani sasa hivi unachotengeneza cha thamani? Ujiulize. Ni kitu gani ambacho umeshawahi kutengeneza cha thamani au uko kwenye mchakato unachapisha fedha? Kuchapisha fedha na kutengeneza kitu chenye thamani. Na kutengeneza pesa ni kwamba unabadilisha kile kitu kwa fedha. Kuchapisha fedha ni kutengeneza kitu chenye thamani, na baadaye una kutengeneza fedha ni kubadilisha kile kitu kwa fedha. Unakiuza unapata fedha, ni kutengeneza fedha. Kutafuta fedha ni tofauti. Hekima ni fedha. Mungu alimpa Suleiman hekima akawa tajiri. Hakuna mtu yote duniani ambaye anaweza kuwa tajiri kama Suleiman. Alimpa hekima. Na kila neno, siku moja ina masaa 24. Na siku moja ina sekunde 86,400. 86,400. Sekunde 86,400. Kila neno moja naloongea la hekima ni pesa. Hebu niambie kwa siku moja unaongea maneno mangapi? Nengi, jiulize ni ya hekima. Kama ni ya hekima, ni pesa unatengeneza, unachapisha pesa. Kila neno la hekima unaloongea, unamshauri mtu kitu kizuri, unamshauri mtu afanye kitu kizuri, unafundisha watu, unachapisha nini? Fedha. Mwisho wa siku Mungu anabadilisha yale maneno yako yote yanakuwa fedha za asili. Yesu alikuwa anaongea hekima kuanzia mwanzo mwisho. Mwisho wa siku tajiri, heshima, baraka, utukufu, vyote vilikuwa juu yake. Ufunuo 5:12, vyote vilikuwa vya kwake. Sasa lazima uangalie ni maneno gani unayotamka. Nguvu ya mauti na uzima iko ndani ya ulimi wa mtu, ndani ya kinywa cha mtu. Methali 18:21. Nguvu ya mauti na uzima iko ndani ya kinywa cha mtu. Kwa hiyo sasa uangalie kila neno la hekima unaloongea, unalomshauri mtu, unalofundisha ni pesa unachapisha. Mwisho wa siku Mungu anahesabu yale maneno yote ya hekima yote yatumia, alafu anabadilisha na kuwa biashara, anakupa biashara. Daudi ni kwa nini alipewa uongozi? Daudi alikuwa anasoma Torati kila siku. Daudi alikuwa akiwa machungani, alikuwa anaongea maneno ya hekima kila siku, alikuwa anaongea Torati. Na Mungu akasema, akachukua ile maneno yote akasema, huyu anafaa kuwa kiongozi. Anafaa kuwa kiongozi. Mungu anaangalia ni maneno mangapi ya hekima ambayo umeongea tangu ulipozaliwa mpaka leo, ili abadilishe ile maneno ya hekima yawe fedha. Ni maneno ya hekima kwa sababu, hebu tuangalie Yohana 12:36. Yohana 12:36. Tuanzie mstari wa 33 ili upate story nzima, ili ujue kabisa maneno ya hekima unayoongea kila siku, Mungu anakusanya ile maneno, alafu mwisho wa siku anabadilisha na kuwa fedha. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Tuko pamoja? Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa matunda yake mti utatambulika. 34. Enyi wazao kwa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu uyanena ya ujazao moyo wake. Kinywa cha mtu uyanena ya ujazao moyo wake. Mkiwa mtu mwema, katika akiba njema utoa mema. Mtu mwema katika akiba njema utoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya utoa mabaya.
Mstari 36 ndio nilikuwa nataka tuende kwenye hiyo point. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mstari 37 anasema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utafanya nini? Utahukumiwa. Sasa Mungu anakusanya maneno yote ya hekima ulioongea tangu ulipozaliwa hadi leo. Alafu anabadilisha inakuwa pesa, inakuwa kazi, inakuwa uongozi. Inakuwa biashara. Anakupa biashara kutokana na ni kwamba ulikuwa unaongea maneno gani? Labda nikupe mfano mzuri. Sasa hivi ukiwa kwenye internet, vitu unapo search kwenye internet, internet inatambua kwamba huyu jamaa anasomaga vitu gani, inakuletea vitu vinavyofanana na nini na vile vitu. Hata page yako ya Facebook utaletea vitu vinavyofanana na nini na vile vitu unavyofanya nini unavyoandika. Sana Mungu ni hivyo, Mungu anakusanya maneno unayoongea yote anayabadilisha na kuwa biashara. Kutoka ulikuwa unaongea mambo ya biashara, anabadilisha na kuwa nini? Biashara. Kila neno unaloongea ni pesa. Unachapisha nini? Pesa. Na kama neno la uovu unachapisha kitu, unachapisha mauti. Kila neno jema unaloongea unachapisha uzima. Kila neno baya unaloongea unachapisha nini? Mauti. Sasa jaribu kuangalia, are you printing life or you are printing death? Una print maisha au una print mauti? Na print uzima na print mauti. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba yale maneno, kama kompyuta yenyewe inajua unatafuta nini. Kama unaangalia picha za ngono na kuletea video za nini? Za ngono. Kwa sababu jamaa ndio kitu anaangalia kila siku. Kama chochote kile unachokifuatilia kwenye mtandao, mtandao unajua huyu jamaa anapendaga nini. Zile keywords, yale maneno unayoandika pale, mtandao unajua. Na Mungu ni hivyo hivyo. Anaangalia kila siku unaongea nini. Unaongea hekima, anabadilisha ile hekima inakuwa kitu fulani ambacho kinafanana na kile kitu ambacho unachokiongea. Tuko pamoja? Sasa jiulize, unaongeaje nini? Ukiongea hekima unachapisha fedha, ukiongea upumbavu unachapisha makaratasi. Tuko pamoja? Unachapisha matakataka, kitu ambacho kina thamani. Lazima ujitahidi. Tumebakiza dakika 4 tumalize. Kwa hiyo nataka ni uangalie, tengeneza kitu chenye thamani ambacho utaweza kukibadilisha kikawa fedha. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari 63. Yohana 6:63. Yesu anasema nini? Yohana 6:63. Neno la Mungu linasema roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Yesu anasema roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Yesu ni roho tena nini? Ni uzima. Ukiongea maneno ya Yesu unachapisha nini? Pesa. Ukiongea maneno ya Yesu unachapisha pesa. Ukiongea maneno nje ya Yesu hauchapishi pesa, unachapisha mauti. Lazima ujitahidi uangalie unaongea nini, kwa sababu nguvu ya mauti na uzima iko ndani ya kinywa cha mtu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 30:19, uangalie namna gani unaweza kuchapisha fedha kupitia kinywa chako. Unachapisha fedha kupitia kinywa chako. Kumbukumbu la Torati 30:19, neno la Mungu linasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako hata milele. Uwe hai wewe na uzao. Chagua uzima. Watu wamechagua uzima, watu wamechagua mauti. Amekutengea baraka na laana. Chagua baraka. Baraka ni pesa. Ukiwa unaongea, ukiwa unabariki watu, una print nini? Pesa. Ukiwa unabariki watu, kila mtu anakutana naye, anamwambia bwana, unaenda kwenye biashara mtu. Naambia mimi nataka tumshukuru Mungu pamoja na wewe, nibariki biashara yako. Anakubali. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya biashara yako na tubariki nini? Biashara yako. Angalia Mungu anamwambia nini Abraham. Turudi tena pale Mwanzo 12. Mwanzo 12. Mungu anamwambia Abraham
nami nitabari. Okay, tusome tuanze tena Mwanzo 12 mpaka mstari wa 3. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe nyumbani kwa baba yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kubariki. Anasema na kulikuza jina lako. Mungu anamwambia nayo utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa. Nitawabariki kwa nini? Wakubarikiwa. Yaani mtu atakaye ukimbariki mtu na Mungu anafanya nini? Anakubariki wewe. Ina maana kubariki watu kuchapisha nini? Fedha. Bariki watoto wako unachapisha nini? Fedha. Yakobo alibariki watoto wake mapema sana. Na siku anaondoka akabariki wajukuu zake. Alibariki watoto mapema sana. Na siku anakufa akabariki wajukuu zake. Sasa lazima uangalie. Ukiwa unabariki watu unachapisha nini? Ukiwa unaongea maneno ya baraka unachapisha nini? Fedha. Bariki watu naona barikiwa. Sasa unakuta watu waongee maneno ya baraka. Watu wanalaani watu. Watu wanalaani watoto. Wanaongea watoto, wanaongelea watoto maneno mabaya kila siku. Mtoto akikufanyia kosa, usimlaani, mbariki. Ukimtamkia maneno mazuri, ndio atakuwa ile maneno mazuri. Kama mtoto ni mlevi, sema mtoto wangu sio nini? Sio mlevi. Mtoto wangu ni mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Ndio atakuwa kile kitu ambacho unataka awe. Kwa sababu hiyo ndio imani. Imani ni kuongea kitu kinyume na kile ambacho kinafanya nini? Kinachoonekana leo. Kinachoonekana sasa hivi. Kuongea kinyume. Yesu anaambia Lazaro amekufa, akasema Lazaro amelala. Yesu anasema huyu mtu ni mdhaifu, anasema mtu ana nguvu. Tuko pamoja. Yesu anasema, anaambia mikate itosha, anasema inatosha. Anaambia samaki watosha. Hiyo ndio imani. Hiyo ndio nini? Ndio imani. Usilaani watoto. Ukilaani watoto, yani kulaani mtoto ni kuongea kile kitu mtoto anachokifanya. Kama mtoto ni mlevi, unaongea nini? Ulevi. Hiyo ndio laana. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi ya 109 mstari wa 17 na 18. Zaburi ya 109 mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, naye alipenda kulaani nako kukampata, akupendezwa na kubariki ukawa mbali naye. Mstari wa 18, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamuingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Alipenda kulaani, na laana ikafanya nini? Ukipenda kulaani watu wengine, na laana zinafanya nini? Zinakupata. Ukipenda kubariki watu wengine, na baraka zinafanya nini? Zinakupata. Kulaani watu wengine, una print makaratasi. Kubariki watu wengine, una print nini? Fedha. Fedha. Sasa lazima uangalie namna gani utakuwa na print fedha. Leo hii ukiwa naomba muda wetu umeisha saa 6 na dakika 1. Tamaliza sasa hivi. Kuna mtu unataka kuamka usiku ukaamua kuombea wagonjwa, unachapisha nini? Fedha. Ukaamua kuombea nchi, unachapisha nini? Fedha. Kwa unaombea watu wengine wapate kazi, unachapisha nini? Fedha. Ombea watu wengine, unaombea watu waokoke, unaombea ufalme wa Mungu ukue, ombea watu waokoke, unachapisha nini? Fedha. Kuna baada kuombea watu waokoke uchapishe fedha, unaingia kwenye maombi ya kulipiza visasi. Umesharibu kila kitu. Kisasi ni juu ya nani? Ya Mungu, sio ya mali yako. Sasa watu wengi wamefundishwa kulipiza visasi, hawajafundishwa kubariki watu wengine na kulipiza visasi. Uchapishi fedha, unachapisha makaratasi, unachapisha matakataka. Tuko pamoja. Ombea watu wengine, bariki watu wengine. Ombea watu wengine waondoke kwenye matatizo, kwenye vifungo. Unachapisha fedha. Ni kazi yetu ya kuwa nafanya. Kuwafungua watu waliofanya nini? Waliofungwa. Kuwaponya watu. Kuna watu wapona. Unachapisha pesa. Unachapisha pesa. Tofauti na hapo. Kwa lazima uangalie ni eneo gani ambalo kuheshimu wazazi wako ni kuchapisha fedha. Kusoma Waefeso 4. Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuheshimu baba yako na mama yako, unachapisha pesa. Unachapisha pesa. Kupenda watu, kumpenda Mungu na kupenda watu, unachapisha nini? Fedha. Pende Bwana Mungu wako kwa akili yako yote, kwa nafsi yako yote, kwa nguvu zako zote, na kwa moyo wako yote. Na umpende jirani yako kama unavyopenda nini? Nafsi yako. Unachapisha nini? Fedha. Unachapisha fedha. Very simple. Very simple. Ni kitu ambacho unaweza kufanya mazoezi.
unaweza kufanya mazoezi kuongea maneno ya hekima na kuchapisha fedha. Ni kuchapisha fedha. Na tumesema tofauti ya kutafuta fedha na mtu anayechapisha fedha. Mtu anayechapisha fedha anatengeneza pesa. Mtu anayetafuta fedha atapata. Lazima ujitahidi kuchapisha fedha, sio kutafuta fedha. Tumeangalia makampuni makubwa kama Coca-Cola, walichapisha fedha, leo wanatengeneza nini? Fedha. Colgate alichapisha fedha kwa sababu kuchapisha ni kuwa na mani, ni kuwa na kitabu, ni kuwa na mchakato, kuwa na ramani, kuwa na roadmap, kuwa na ramani ya kile kitu unachokifanya, kuwa na master plan. Ndio kuchapisha nini? Fedha. Kwa mfano leo umeandika master plan ya mradi wako, maisha yako, kitu unataka kufanya, umeshachapisha nini? Fedha. Kuandika, kuchora ramani ya nyumba, umesha asilimia 50 ile nyumba umeshajenga. Tuko pamoja? Kuchora ramani asilimia 50 ile nyumba umeshafanya nini? Nikupe mfano mzuri. Ukachukua mahindi ukaenda shambani ukafukua shimo, mashimo ukapanda ile mahindi, asilimia 50 umeshavuna, kwa sababu iliyobaki ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kukuza mahindi ni kazi ya nani? Sio kazi yako. Sehemu yako umeshamaliza. Kuchora ramani ni asilimia 50 umeshamaliza, kazi iliyobaki ni ya Mungu. Kazi iliyobaki ni ya Mungu. Kuchora tu ramani ya nyumba, kazi asilimia 50 umeshajenga ile nyumba, iliyobaki na nani? Kuandika mchakato wa biashara, asilimia 50 umeshafanya ile biashara, iliyobaki ni kazi ya nani? Ya Mungu. Umeshachapisha pesa tayari. Wewe Mungu, kazi yake, kazi ya Mungu ni kutengeneza fedha. Lakini hata kama kuna kitu ambacho umeweka chini alafu tegemea Mungu afanye, haiwezekani. Mungu aanze na mtu mwanzo. Benki anzaje na mtu mwanzo? Benki inampa mtu pesa, mtu mwenye biashara. Na Mungu ndivyo. Mungu anampa mtu yule mwenye. Yesu anasema ukiwa na imani kidogo kama mbegu ya haradali. Imani kidogo ndio ramani. Imani kidogo ndio picha. Imani kidogo ndio ule mchakato wa biashara ulioandika. Hiyo ndio imani. Tuko pamoja? Imani kidogo ni kwenda kutunza mazingira. Umeamka asubuhi kwenda kutunza mazingira. Imani kidogo ni kwenda kwa watoto yatima ukasaidia kufua, kupika, kufanya usafi. Imani kidogo ni kwenda kuhubiri barabarani, kuhubiri Injili. Hiyo ukiwa na imani kidogo kama chenga haradali ukaenda barabarani kuhubiri Injili. Imani kidogo ni kusoma neno la Mungu. Tuko pamoja? Imani kidogo ni kwenda hospitalini kwenda kuombea wagonjwa. Imani kidogo ni kwenda magereza kuachia moyo wafungwa. Tuko pamoja? Sasa uulize, do you have a small faith? Una imani kidogo kama chembe ya radari? Na kama una imani kidogo kama chembe ya radari, kuna kitu utakuwa unafanya. Utakuwa unajifunza forex, unajifunza stock. Hiyo ndio imani nini? Kidogo, kidogo. Hiyo ndio subiri Mungu atafanya. Ile imani kidogo ni kuthubutu. Ni fani? Kuthubutu. Je, umethubutu kwenye eneo gani? Umethubutu kwenye mazingira? Umethubutu kwa yatima, kwa wajane? Umethubutu kwenye kuhubiri Injili? Umethubutu kwenye kufundisha watu? Umethubutu kwenye kusoma Biblia? Umethubutu kukaa nyumbani ukatulia mahali pamoja ukafikiri na kutafakari? Hujathubutu. Sasa Mungu atafanya. Mungu anasubiri utulie ili akusaidie, akusikilize. Kama hujatulia, Mungu akusikilize. Mungu anatafuta kuongea na wewe kila siku. Anakuta uko busy, uko kwenye smartphone, uko kwenye TV, uko kwenye magazeti, uko kijiweni, uko na marafiki zako kwenye mpira, uko kwenye kubeti, uko kwenye kamari, uko sehemu chungu nzima. Mungu anasubiri upumzike ili aweze kuongea na naongee na wewe usiku, kwa sababu usiku yale mandoto ya vile vitu ulikuwa unafanya mchana ndio yanafanya kazi, yanakurudia. Wakati bila amekosa utulivu, anashindwa kusikiliza. Kwa nini leo sisi tunapata mafunuo kila siku? Ni kwa sababu tumetoa muda na Mungu. Unapata mafunuo. Unatoa muda na Mungu, ukijifunza chochote unaelewa. Ukitoa muda na Mungu, Mungu anakusikiliza. Mungu anaangalia mtu anafanya, kuna kitu anachofanya ambacho kina maslahi na mimi. Mungu akiona una kitu unafanya kina maslahi na yeye, anawekeza kwako. Wamarekani wanaangalia kama una kitu unafanya kina maslahi na wao, wanawekeza kwako. Mfanya biashara yote akiona kuna kitu ambacho kina maslahi na yeye, anafanya nini? Anawekeza kwako. Na Mungu ni hivyo. Anaangalia ni mkupa masaa 24, kitu gani unachofanya kina maslahi na yeye ili awekeze. Kuna pesa yote una printi ili azitengeneze, akikuta ndio unafanya, anawekeza. Tofauti na hapo kung'ang'ana kunafanya nini? Kunaendelea. Struggle continue. Struggle continue. Kung'ang'ana kunaendelea. Na lazima kuwe na ukomo wa kung'ang'ana. Kuna ukomo wa kufanya nini? Kung'ang'ana. Uondoke ule kung'ang'ana, uingie kwenye survive. Survive and struggle are two different things. Kila mtu ana survive kutokana na kiwango chake, lakini kung'ang'ana ni kubaya zaidi.
Kung'ang'ana ni kubaya zaidi. Mtu anayesurvive anachapisha fedha, mtu anayeng'ang'ana achapishi chochote. Kiwa na survive, kwa survive Kiswahili ni tafuta baadaye. Okay, muda wangu umeisha, muda wangu umeisha. Nachotaka tu muelewe, printing, money printing, uchapishaji wa nini? Wa fedha. Kuna uchapishaji wa fedha na kuna kuchapisha fedha. Uchapishaji wa fedha ni kwa ni maandalizi kama sasa hivi tunavyofanya sisi. Ni kujiandaa. Kujiandaa ni uchapishaji wa nini? Wa fedha. Umeona fursa, unaanza kuchapisha fedha. Ukiona fursa, wewe unaanza kuchapisha nini? Fedha. Ukiona kuna fursa ya kitu fulani, unaanza kujifunza kile kitu. Kama mwanafunzi yuko shuleni, yuko kwenye uchapishaji wa nini? Wa fedha, kwa sababu anajiandaa. Na kuna mtu ambaye anachapisha fedha tayari, ana maarifa, anafundisha tayari. Muda si mrefu anaanza kutengeneza nini? Pesa. Ukiwa na maarifa unachapisha nini? Fedha. Ukiwa na hekima unachapisha fedha. Ukiwa na ufahamu unachapisha nini? Fedha. Bora hekima, jipatie hekima kwa mapato yako yote, jipatie nini? Ufahamu, unachapisha fedha. Sasa kama una ufahamu, unachapisha fedha. Bora una ufahamu, utaona unachapisha fedha. Kwa hiyo lazima ujiandae, ujipange kwenye eneo zima la kuchapisha fedha, natokana na kiwango cha ufahamu ulichonacho na maarifa unayo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kosa nini? Maarifa. Ukisha kukosa maarifa, huwezi kuchapisha nini? Fedha. Tafuta maarifa ya kitu chochote kidogo unachokijua. Tafuta maarifa kuchoma mahindi, tafuta maarifa kutengeneza karanga, tafuta maarifa ya kuhubiri, tafuta maarifa ya kufanya kazi ya kutunza mazingira, tafuta maarifa ya kwenda kwa watoto yatima. Ni the knowledge. Kama nikienda kule naenda kufanya nini? Naenda kuwasaidia kufua, kupika, kufanya usafi. Naenda kuwafundisha kitu fulani. Maarifa ile kile kitendo cha kujua. Maarifa ni matendo ambayo yamewekwa kwenye ni taarifa zilizowekwa kwenye matendo, ndio zinaitwa nini? Maarifa. Kwa sababu inapozidi zinakuwa hekima. Maarifa ni taarifa ambazo zimewekwa kwenye nini? Kwenye matendo. Hii ni maarifa. Unajua kabisa kwamba najua kufua, ngoja nikawafundisha wale watoto. Hiyo ndio nini? Maarifa. Najua kufundisha, ngoja nikawafundisha wale watoto. Najua kupika, ngoja nikapikia wale watoto. Hiyo ndio tunaita maarifa. Ni taarifa ambazo zimeingizwa kwenye nini? Kwenye matendo. Kuna formula yetu moja inasema 0 to 9. Ina 0 ni upendo, moja ni muda, mbili ni taarifa, tatu ni maarifa, nne ni ufahamu, tano ni hekima, sita ni watu, saba ni pesa, nane ni vitu, tisa tabia. Tuko pamoja? Kwamba unaangalia ile formula inafanya kazi 0 to 9. Kwa hiyo lazima unaweza kai apply na vitu vikatokea. Basi tuishie hapo. Asanteni kwa muda wenu kwa kunisikiliza. Jiandae kuchapisha fedha ili uweze kutengeneza nini? Pesa. Machapisha pesa kwanza, utengeneza pesa. Asanteni, Mungu awabariki sana. Tutamshukuru Mungu kwa dakika chache, alafu tumalize. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wanafunzi wote wa Kingdom Business Club Shibuniani. Baba Jehova, tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa sita tunayofurahia na kuyashangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Sasa kwa siku hii mpya uliofanya kwa ajili yetu, tunaifurahia na kuishangilia katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa mwaka 2019, asante kwa mwaka 2020, asante kwa mwaka 2100. Asante Roho Mtakatifu kwa mwezi wa tano, asante kwa mwezi wa sita, asante kwa mwezi wa saba. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 25 ya mwezi wa tano mwaka 2020. Asante Roho Mtakatifu kwa tarehe 25
ya mwezi wa sita ya mwaka 2020 Sante Roho Mtakatifu, kwa tarehe 25 ya mwezi wa saba ya mwaka 2020 Sante Roho Mtakatifu, kwa tarehe 25 ya mwezi wa sita ya mwaka 2100 katika jina na uweza ya Yesu Kristo Nazareth. Sante kwa siku ya jana, sante kwa siku ya leo, sante kwa siku ya kesho. Sante Roho Mtakatifu kwa majira saa 5, sante kwa majira saa 6, sante kwa majira saa 7. Roho Mtakatifu, tunabariki ya majira saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunabariki ya majira saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira saa 6 na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira saa 6 na upendo wa Kristo, amani ya Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya saa 6 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza biashara. Tunafungua malango ya kuchapisha fedha na kutengeneza fedha katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, malango ya ufahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo, nguvu za Kristo. Nafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutufungulia malango ya hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunasema asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya upendo wa Kristo, imani ya Kristo, tumaini la Kristo, uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma, malango ya wanafunzi wa Kristo katika huduma, wateja wa Kristo katika biashara. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya wasaidizi wa maono yetu, wasaidizi wa ndoto zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kibali cha Kristo cha kuchapisha fedha, kutengeneza fedha, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya utukufu wa Kristo, heshima ya Kristo, baraka za Kristo, ujasiri wa Kristo, neema ya Kristo ya kufanya kazi kupita watu wote, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa Baba, Mfalme wa Mfalme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyofanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyofanya mianga mikubwa, jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyotandaza nchi juu ya maji. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyegawa bahari ya Shamu, ukawavusha wana wa Israeli katikati yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani kwa kipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliye uwazaliwa wa kwanza wa Misri kwa huo ufalme mashuhuri. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyesema na iwe nuru, na iwe nuru, na ikawa nuru, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyemwongoza Yesu Kristo Nazareth jangwani kwa siku 40, akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na Ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo Nazareth kutoka katika wafu, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyetufufua kutoka katika giza, katika ukiwa, katika utupu, katika magonjwa, katika mauti, katika umaskini, kwa damu ya Kristo Nazareth ndio makao msalabani, kwa maana fadhili za Kristo ndio milele, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, ndio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtakatifu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyetusamea maovu yetu yote, ukatuponya na magonjwa yetu yote, kwa damu ya Kristo Nazareth ndio makao msalabani. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyetusamea madeni yetu yote ya kiroho na ya kimwili, kwa damu ya Kristo Nazareth ndio makao msalabani. Roho Mtakatifu, ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi tangia tulipozaliwa hadi leo, ukatufunika kwa damu ya Kristo Nazareth, ukatokea ukuta wa moto, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu, ndio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mtakatifu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Unastahili sifa, unastahili hekima, unastahili nguvu, unastahili uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili shukrani, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili baraka, unastahili utajiri,
katika jina la uweza Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tumepokea katika jina la uweza Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa ajili ya utumishi wako ulioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika aliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako, kusoma neno lako, kuandika neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki muda wao, bariki huduma zao, bariki familia zao, bariki nyumba zao, bariki muda wao, bariki imani zao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao kikapata kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki fedha zote ambazo wamechapisha, Roho Mtakatifu, ziwe pesa za kweli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, bariki muda wote waliotumia kuchapisha fedha za kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Tatu Mtakatifu, kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa sita. Tunawakaribisha tena katika vipindi vinavyoendelea. Uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuoneshe njia zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utupe akili ya Kristo tupate ufahamu wa Kristo, utupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kuchapisha fedha za kiroho, na mengine yote tutazidishiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tupe akili ya Kristo tupate akili ya Kristo ya kukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utupe akili ya Kristo tupate neema ya Kristo ya kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adam na kazi ya Injili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa majira ya saa sita. Tunawakaribisha tena. Uwe mwalimu wetu, tufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya, amen. Tena kwenye sala ya toba dakika moja tutasema Yesu mwana Daudi mara tatu. Nikisema jina langu Birmush, unasema jina lako. Turudia maneno: Yesu mwana Daudi, Yesu mwana Daudi, Yesu mwana Daudi, mimi Birmush naomba ni rehemu, naomba ni rehemu, naomba ni rehemu. Unisamee makosa yangu yote, unisamee dhambi zangu zote, unisamee maovu yangu yote, uniponye na magonjwa yangu yote, unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo Nazareti kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, amen. Turudia maneno: nikisema jina langu bila mwisho, nasema jina lako. Turudia maneno: hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanifuata mimi bila mwisho, siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya, amen. Tajirika na muda, tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki sana. Problem.